sisi kama jamii tunafaa tuwe pamoja vile mpira umetuleta pamoja. Na mimi kama gavana nimeamua kwamba viongozi wote tutaketi chini tuhakikishe Kisii tuko sawa sawa. Na mnaona uongozi ni wa vijana, na hatutaki kuje kutusiwa kwamba ninyi vijana tulipea nyinyi kazi, kazi yenu mlikuwa ni malumbano. Tuhakikishe kwamba tumepeleka kaunti yetu mbele. Hii uhusiano wa sisi kama viongozi lazima tuilete kwa wananchi. Tusikue na uhasama wote. Tumecheza mpira hapa. Tutacheza nyingine wiki hii kule Nyamarambe. Osoro ametengeneza mpira kule, tutakwenda kule. Wakati tuko hapa tu support timu zetu, tu support vijana wetu, tu support kila mtu pamoja ndio tushikane pamoja. Kwa hivyo mkutano kama wa leo hapa sio mkutano wa siasa, ni mkutano wa mpira. Mkutano wa mpira ukiisha, tutapangana mkutano wa siasa. Tulikuja na Rais William Ruto hapa. Rais akatuhakikishia na akatupa ahadi atatupatia shilingi milioni 200 ya kujenga hii stadium. Na wewe gavana wetu ambaye tunakuheshimu ukatupatia ahadi utatupea shilingi milioni 100. Lakini ninaomba mheshimiwa gavana, tafadhali jaribu richache utuwekee milioni 100 tubadilisha hii stadium. Wakati tulikuwa tunapiga hesabu ya wale wabunge ambao wamekuwa namba, wameperform vizuri kabisa kwa county, mheshimiwa Zahiri Janda alichukua namba 1. Ndio kamera kama ndio mheshimiwa Paul Simarati akolega sigara asiye county ya Kisii. Ega singo kwa laru mweshimiwa. Lakini ya karo mweshimiwa arati ya tenete. Na buwato yo minto. Okorukungo mweshimiwa monda. Mbabuwata netamo. Mwagancha bako lega asiamo. Mondo nye nyuwa mwayago sinyire. Ila nasaba nyalibari. Oto kuanere. Oto tebiye. Elita tabo tebi naki. Tuago tegele ile. Nakipyo mwayako ganda busio. Iko bago teba igaba sungo. Na there is no vacuum in leadership. Onye nyuma ya abote kogenderera. Omwishio mwema toke nonda. Osoro no ara. Iko toko pwata na igende kato kwa isikiko chibosio.